transfer ban that we had. Shule ya upili ya wasichana ya Itiga ilianza kampeni ya kutetea ubingwa wao wa soka ya kitaifa kwa ushindi. Hii ni baada ya kuilaza shule ya wasichana ya Chepterit mabao 7 katika mechi ya shule za upili eneo bunge la Chesumei, kaunti ya Nandi. Washindi watashiriki katika michezo ya hatua ya kaunti ambayo imeratibiwa kuandaliwa katika shule ya wasichana ya Aldai wiki ijayo. Tumeza kufanya zoezi tangu tulipoanza game ya kwanza. Tumeza kushinda na mabao mengi, na game ya pili imekuwa finali na tumeza kushinda na mabao 7-0. Tunashukuru players wetu kwa kujituma, wameza kujikaza tangu game ya kwanza hadi wakati wa mwisho. Kila kitu tukitrain asubuhi, tukitrain jioni, our aim is to train hard and win easily.